Majina, mimi naitwa Geoffrey Timothy, ni mbunge wenu wa jimbo la Kawe. Ndugu zangu, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa uzima, lakini kipekee kabisa nimshukuru Mungu kwa kunikutanisha tena na ninyi ndugu zangu. Jambo hili la nyinyi kutaka kuondoka hapa kwa mara ya kwanza mimi nimelisikia kutoka kwa mheshimiwa diwani. Na wakati ananiambia aliniomba sana, akasema, mheshimiwa mbunge, hawa ni watu wetu. Watu hawa ndo tulikuwa nao wakati wa mahangaiko. Wenyewe walitunga mkono bila shaka yoyote. Sasa wakati huu wanatukimbilia, tusiwaache. Twende tukawaombee wapate sehemu ya kuendelea kufanya biashara. Mheshimiwa diwani alifanya kazi kubwa. Ameongea kwa kiasi kikubwa pamoja na dada yetu hapa, meneja wa shirika la taifa la nyumba. Wamekuwa na vikao vingi, na taarifa za mwisho ambazo nilizoambiwa mimi, niliambiwa kwamba hapa panafanyika maendelezo. Ni lazima tutatakiwa kufanya nini? Tutatakiwa kuondoka, si ndio? Sisi tukasema pamoja na kwamba tunatakiwa kuondoka, kwa sababu tunajua tuko kwenye eneo ambalo kweli sio la kwetu na tuko tayari kuondoka, lakini tunaomba tusaidiwe, si ndio? Mwanzoni ilionekana ni ngumu kwamba hatuwezi kuendelea kuwepo hapa, lakini mimi personally niliongea na mkurugenzi wa shirika la nyumba la taifa. Nimempigia simu mara 3, tumeongea kwa muda mrefu zaidi ya dakika 45, tunaeleweshana kwenye simu. Mwisho wa siku akaelewa, akasema hao ndugu zetu tunatambua kwamba ni watu muhimu, hatutawaondoa. Hatutafanya nini? Hatutawaondoa, ila kwa sababu eneo hilo kuna project inaendelea, pembeni kuna sehemu tunaweza tukawahifadhi wakafanya biashara yao hadi pale ambapo yatapatikana maelekezo mengine kama yatakuwepo. Kwa hiyo basi, kwanza tumpigie makofi mengi sana mkurugenzi wa shirika la nyumba la taifa. Nasema kwa nini tumpigie makofi? Kwa sababu yeye ni msikivu, anaonyesha ushirikiano, na amekuwa ni sehemu kwenye kuhakikisha ndoto za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan zinatafsiriwa vile ambavyo mheshimiwa rais anataka, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha nyinyi wajasiriamali mnaendelea kufanya kazi zenu bila kusumbuliwa.